Bea safari miaka 30 hakuna siku tumewacha baba jamii ya mrembe meka janga kwaje ndani ne baba na hakuna siku tunamwacha because tulijua kuna kitu watu wengi hawajui kwamba baba katika roho yake utaenda na fitina na maneno mengi baba anaangalia tu but one thing roho ya kusameana baba ako nayo roho ya kusameana na inchi kama ya Kenya kama una roho ya kusameana uwezi endesha hii inchi kwa sababu Mungu pia afurahi kwa hivyo kama hangekuwa baba Kenya ingekuwa moto sasa mimi nasikia tunaita baba afanye nini lakini sisi watoto wake tunamwambia baba kwa wakati huu Mungu amesema unyamaze hivyo kama Musa watoto wa Israeli walizunguka hiyo 40 years hapo jangwani hivyo hapo ndio tuko baba afanye nini atulie amewafanyia yote ametupatia devolution kila kitu kama magavanas wetu huko nyumbani wangekuwa watu wazuri saa hii tungekuwa tunameremeta watu wa upande huu wanashangaa na siko hatuko kwa serikali timu yako kwa serikali hii mashule amejenga si ameeneza mimi najifunzia kwake baba hata huko Dagoretti North tumeanza kujaribu mashule tunabadilisha chakula nilianza kupatia watoto hata kabla yao ijafika mimi napatia wangu saa hii nangangana na academics sababu hapo ndio tuko chi na timu ndio amenifundisha kwa hivyo baba kuna kitu alitufundisha watoto wake ile kidogo unapewa fanya kazi mzuri nayo usiangalie mingi ile kidogo umepewa account kwa hiyo kidogo umepewa Kwa hivyo mimi naambia baba mwaka huu ni mwaka wako wa kupumzika, wa kuone unang'ara, mwishowe uende ulinde mama yangu, uende Christmas yako vizuri, wacha wa Kenya wakumbuke yale umefanya miaka yote, haikuwa mchezo. Wakumbuke haijakuwa rahisi kwake. Ni mkono wa Mungu ulimbeba aweze kusimama kidete kwa serikali ya Moi, kwa serikali gani, ndio tukaona hii mazurio. Na kwa sababu tumefanyia mchezo, baba atulie nyuma, mtaenda kumtafuta nyinyi. Wa Kenya tunataka kusikia mlimani kule, kwanza hawajalia bado. Kule mlimani, hawajalia bado. Tunangojea hiyo ndio tuambie baba.